gari ni debo worshipa ikado amri ya goma goma ishi agurukia ya watu wanapeleka magari wanauza madawa watu wanapeleka magari kanisa pastor akipeleka kagari ni huyu ulikumwenda guo mwana uifu gani mtu wa Mungu kama huyu sasa hii watu wote ameobea leo hii watu wote walikuja kumusikiriza wakamubariki ni vile tu TV inachukua pesa nyingi kama sio TV ningenunua gari ya pesa nyingi sana ndio mwenye kukufa kufa.